Karibu fuata habari za leo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuanzie mashariki ambamo baada ya kuyazuia mashambulizi ya FARDC na wazalendo siku ya Jumanne kwenye mhimili wa Kinigi, wapiganaji wa M23 walirejea tena Jumatano jioni na kuchukua vijiji vya Katobotobo na Luke. Huko Ituri katika utawala wa jadi wa Babila Babombi eneo la Mombasa, waasi wa ADF Nalu wamefanya mashambulizi 24 ndani ya wiki tatu katika maeneo ya Bangole na Babila Teturi na kusababisha vifo vya watu 131 pamoja na watu 26 kupotea. Hujambo. Baada ya kuyazuia mashambulizi ya FARDC na wazalendo siku ya Jumanne kwenye mhimili wa Kinigi, wapiganaji wa M23 walirejea Jumatano jioni na kuchukua tena vijiji vya Katobotobo na Luke ndani ya tarafa la Masisi. Nafasi ya mwisho ya wazalendo ipo kwenye kilima cha Mulema, huku wakaazi wa Luke bado wakiwa Kibabi waliokimbilia kutokana na mapigano. Blaise Basabose ana maelezo kamili. Katika siku hivi karibuni mapigano yaliendelea katika eneo la Kinigi ambapo wapiganaji wa M23 walizuia mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la serikali ya Kongo pamoja na washirika wao wazalendo, kulingana na vyanzo vya eneo hilo. Akizungumza na Kivu Morning Post, mkaaji mmoja wa Luke aliyethibitisha kuwa wapiganaji wa M23 waliingia katika kijiji hicho Jumatano jioni, huku akisema kuwa mapigano bado yanaendelea karibu na eneo hilo. Katika Luke waliingia jana jioni, wazalendo walirudishwa nyuma lakini bado wako karibu. Katikati kuna wajeshi wa M23, alisema mkaaji huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu za kiusalama. Mtu mmoja mashuhuri kutoka groupment ya Osobanyungu ambaye pia alizungumza na Kivu Morning Post bila kutaja jina lake, alisema kuwa vijiji kadhaa vilichukuliwa na M23 katika mashambulizi hayo. Tangu jana jioni M23 imechukua tena udhibiti wa Luke na Katobotobo. Katika mashambulizi hayo kijiji cha Bushia pia kilichukuliwa tena na M23. Wazalendo hawako mbali, kwa sasa wako kwenye kilima cha Mulema, alieleza. Kulingana na vyanzo mbalimbali vya eneo hiyo, wakaadhi wengi wa Luke walikimbilia mapigano kuelekea Kibabi ambapo wanaishi katika hali ngumu za kibinadamu. Hali bado si shwari katika sehemu hii ya wilaya Masisi ambayo mara nyingi hukumbwa na mapigano kati ya FARDC wakisaidiwa na wazalendo zidi ya wapiganaji wa M23, huku kila upande ukitaka kudhibiti maeneo muhimu. Huko Ituri katika utawala wa jadi wa Babila Babombi eneo la Mombasa, waasi wa ADF Nalu wamefanya mashambulizi 24 ndani ya kipindi cha wiki tatu, hasa katika maeneo ya Bangole na Babila Teturi. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu 131 na watu 26 kupotea. Washambuliaji pia walichoma nyumba 27 na pikipiki 11 pamoja na kufanya uporaji wa mali za wananchi, kwa mujibu wa Rams Mali Kidogo, mratibu wa shirika APDF huko Mombasa. ADF aliweza kumene 24 atake mu intervale ya Jumatatu msheferia Babila Babombi, na mwa hii 24 atake tumeweza kupoteza watu 131, yani 130 persone. Watu 26 yani 26 persone wamebebewa na adui, na manyumba 27 yani 27 mezo zenye zililunguzwa, pikipiki 11 ambazo zililunguzwa na adui, bila kuhesabia vitu ambavyo adui aliweza kubeba na vingine venye aliweza kupie kwa wakaji.
na mingine mingi imeweza kubomoka kupitia hiyo mauaji ya wa ADF wenyewe wanaendelea kuua adui na kubeba population isiyokuwa na hatia. Na ndio maana tunaleta recommendation kwa serikali waweze kufuata adui inomba apikiwe porque population ipate usalama. Vile vile wakimbizi wamekuwa wengi, government inaweza kuassiste hao wakimbizi kwa kuwa walishindwa kuwa proteger. Government iweze kuassiste kwa kuwa hawana tena msaada yoyote, wanakosa nafasi ya kulala, wanakosa chakula, masomo haiko. Na ndio maana government iweze vile vile kuassiste, waweze vile vile kuendaminize wale wa victime wote wenyewe wamepoteza vitu vyao, wamepoteza majamaa zao ndani ya hiyo mshiba. Government iweze kuwaendaminize. Mamlaka za M23, wataalamu wa afya na wataalamu wa tiba walifanya warsha kuhusu pambano dhidi ya malipuko wa Ebola tarehe 27 Mei hapa mjini Goma. Washiriki walitathmini hatua ambazo tayari zimechukuliwa siku 10 baada ya kutangazwa rasmi kwa mlipuko huo hapa Goma na kujadili mikakati ya kuimarisha kinga, ufuatiliaji na matibabu ya wagonjwa. Ripoti. Un atelier consacré au plan de riposte contre l'épidémie de la maladie à virus Ebola dans les zones libérées par l'AFC M23 s'est tenu à Goma ce mercredi 27 mai 2026, réunissant plusieurs autorités politico-administratives ainsi que des professionnels de santé et experts du secteur médical. Parmi les personnalités présentes figuraient notamment le coordonnateur adjoint chargé de l'économie, des finances, du développement et de la mobilisation, Freddy Kaneki, le secrétaire permanent Benjamin Bonipa, accompagné de son adjoint, le chef du département de la communication, Laurence Kanyuka, le gouverneur du Sud Kivu, Patrick Boussou-Bangui, ainsi que le chef de la division provinciale de la santé, le Dr Bia, aux côtés de plusieurs autres cadres de l'AFC M23. Prenant la parole pour le mot d'ouverture, le Dr Bia a insisté sur l'importance de cet atelier dans le contexte actuel de lutte contre Ebola, appelant à une coordination efficace des efforts de riposte. Les invités à mon titre et qualité respectifs, bonjour. C'est avec un réel plaisir que je vous souhaite encore une fois la bienvenue à cet atelier consacré à la validation du plan de riposte de l'épidémie d'Ebola dans les zones sous l'administration de l'AFC M23. Permettez-moi tout d'abord de remercier chacun d'entre vous pour votre présence et votre engagement constant dans la lutte contre les maladies à potentiel épidémiologique, particulièrement la maladie à virus Ebola, qui demeure une menace majeure pour la santé publique dans notre région. La tenue de cet atelier intervient dans un contexte sanitaire sensible, nécessitant une coordination renforcée, une planification adaptée et une mobilisation collective de tous les acteurs impliqués dans la prévention et la riposte. Face au risque de propagation de l'épidémie, il est de notre responsabilité commune de disposer d'un plan de riposte réaliste, opérationnel, harmonisé afin de protéger efficacement nos populations. Gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini chini ya utawala wa Kinshasa ametangaza visa 11 vilivyothibitishwa vya Ebola, vifo 7 na visa vingine kadhaa vinavyoshukiwa. Katika taarifa yake ya tarehe 27 Mei huko Beni, alipiga marufuku shughuli zote za michezo na kuagiza uwekaji wa vifaa vya kunawia mikono katika maeneo ya umma. Pia gavana ameweka masharti mapya katika sekta ya usafiri, ikiwemo kupunguza idadi ya abiria kwenye teksi na bodaboda. En province du Nord Kivu, le gouverneur militaire, le général-major Somo Kakule Evariste, renforce les mesures barrières par un arrêté qu'il signe ce 27 mai 2026. Le baptême par immersion et l'utilisation des piscines publiques sont désormais prohibés. Les rencontres sportives pour toutes les disciplines sont momentanément suspendues jusqu'au moment de la déclaration de la fin de cette épineuse épidémie. Les baptêmes par immersion dans les étangs
mares et autres eaux stagnantes et fermées sont temporairement suspendues. Il en est de même de l'exploitation des piscines publiques. Le gouverneur annonce l'opérationnalisation d'un laboratoire en ville de Beni pour lutter contre la détection tardive des cas d'Ebola, source d'un taux de létalité très élevé. Le déploiement du laboratoire, parce que nous avons un laboratoire au Nord Kivu, ici dans le Grand Nord, qui était à Butembo, aux cliniques universitaires, mais qui n'était pas fonctionnel. Il a été transporté depuis hier jusqu'à Beni, et en ce moment-ci, il est en pleine installation, afin que nous ne puissions plus avoir à envoyer les échantillons très difficilement, vous pouvez l'imaginer. L'évolution de la maladie à virus Ebola a été rendue publique par le chef de l'exécutif. Mais les cumuls des cas confirmés sont à 11. Les cumuls des décès ou des morts parmi les confirmés sont à 7, ce qui donne un taux de létalité de 64%, ce qui est déjà très élevé. La prise en charge reste gratuite, a martelé le chef du gouvernement provincial du Nord Kivu, province sous état de siège. Msimamizi wa eneo la Ruchuru Ephraim Kabasha alitembelea Jumatano tarehe 27 Mei 2026 soko kuu la Nyamilima katika kundi la Binza, akiwa ameandamana na mwami wa Bwisha Ndeze Patrick. Viongozi hao walihamasisha wananchi kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola, waliowaomba wakazi kuheshimu hatua za kujikinga, hasa kunawa mikono mara kwa mara, kuwa macho katika jamii na kuepuka mawasiliano ya kutia shaka. Ebola ilishaanzia kule ngambo, kule Mamangurujipa, kule Rwampara, kule Nyanya, kule Muituri kule. Isha huwa watu 230. Kuisha tena Kapanya, Kamupori, Kakima, joke nika naleta Ebola. Sasa sie tukasema sawa chama, tuambie wakaaji wetu. Bandugu musikufe, bandugu Ebola iko naua. Sasa ndio mimi nasema hivi, olieni vale koti, niseme ma français ku bureau ya territoire ya Ruchuru. Kwa mimi nishike niambie bakaaji ba hapa. Nyamilima, Ishasha, Buganza, Nyaruhange, Kisharu, Katwigu, Kiseguru. Sababu mko hapa na douane. Bandugu, Ebola kila mtu kumlango yake atie kambegeti kenyiki kwa mumai na sabuni kunawa mikono saa yote. Na presida wa soko wa Nyamilima mafanye nini? Atie bamama matomate mu jite pasi moja. Bamama masamaki, bamama manguo, bamama bakubaba bakordonie vitu gani? Kila pasi kukweka mbegeti na msikwe na zogeana. Ebola ikamate mu mikono ajue kama ni shida. Nyamilima oye! Hii ndio wakati ya kutosha boga. Msiogope tena ba FDLR. Ni bashenzi, ni bapumbafu, ni banyangalakata, ni baimba, ni bakusukusu, ni pusipusi, ni banyaunyau. Tuko naelewana? Ba FDLR atabati bachanje dami toke mu bulongo. Abatongezaka kanyanga kuibarabara. Na balapia mbele ya Mungu Baba yetu yendi. Ba FDLR habata FDLR. Juba kuye pie dada yako, mama yako, shangazi yako. Ule mtu ana kwa kimu kichwa kweli. Mai uko Munande mzima uko natumika na FDLR. Neri uko mzima kwa tano. Uko mzima uko pepo. FDLR atifanye nini ni Banyarwa? Nda. Ane bandugu wapenzi. Tusaidiane tupige hizi FDLR. FDLR njili kuyaga fundisha huku ubaguzi. Mina kumbuka zamani Munanda alikuwa anatoka Kibiriza na leta kawa yake, anafikia kwa Mutusi, anakunya maziwa. Mutusi anatoka hapa anapeleka ngombe kule Butembo. Anafika pale hiyo karibu. Banande banayo songa bugali hapo kwake mo nani mabule. Anasonga kapie bugali. Munasonga bugali mzuri, munapatia mutu mpaka na kuachia shamba.
sokulu yako anakuachia shamba. Imbwa inatoka Rwanda, iliua watu kule miote Samia. Inafika hapa sembele ulime shamba ya babako lipa jetea $20. Na unaitika tu, uko na mikono mbili, na yeye uko na mikono mbili, imbwa inakuintimida unaitika. Uko mwanaume uko imbwa. Kuye msaidiane na koloneli babiana bakuye ba mingi bakuye hapa. Pekile kibile cho Kisekedi hata rudi ile vya kiyo yakawa telema wana ozana arudi hapa. Na wanapia mbele ya mama Yesu Bikira Maria. Amen. Vile musahau. Bale mina yu hapa kwa mkona mafamilia Makitsumbiro, kule Malubero Centre, Mamulo, Mamusienene, Butembo, kule Makabasha, Mabeni, Mawichi. Banabambia kanerio tutakuya, batakuya na banapita wapi? Mumaombi, mundoto wapi? Habata kuyakasia tuko na kuko bebi kuna mafamilia Beni. Munasikia kule Maadef. Munafuria yaka vyenye wanafanyaka kule. Beni watu wanaisha bandu. Beni watu wanaisha. Sasa sie tunapenda twende tuokoe wale wakaaji wa Beni. Mina wala pia mbele ya Mungu Baba tukifika Beni wite ile mauaji hamtaisikiaga tena. Gisi tuko na windana na FDLR mchana na zile ADF akose nya mtuvu. Sie tunagombanaka na malaika iko yulu. Tunagombania ukweli. Mtu akuleta ubaguzi anasema huyu ni Munande, huyu ni Muhutu, huyu ni Mutusi, akemewe mujina la Bwana wetu Yesu. Ndio kwa maana tulishaka simamisha Okiayanda ila. Tunakukuta huko mubupayote, uko na leta bukasiksi asenda kudawa unachanja watu. Lakini bandugu hakuna dawa ya risasi. Mgonjwa wa kwanza wa Ebola ameruhusiwa kutoka hospitalini Jumatano huko Ituri, kaskazini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ndiye mgonjwa wa kwanza kupona tangu kurejea kwa mlipuko wa 17 wa Ebola, kwa mujibu wa taasisi ya kitaifa ya afya ya umma ENSP. Mamlaka za afya zimedhibitisha kupona huku katika kipindi ambacho virusi vinaendelea kusambaa katika maeneo kadhaa ya afya ndani ya jimbo hilo la Ituri. Ce jour, nous venons de libérer une première personne qui vient de quitter officiellement le centre de traitement en étant guéri de ce virus, que les gens spéculent à gauche à droite que nous ne pouvons pas enregistrer de guéri. Mais nous vous informons que après notre arrivée, l'Excellence a déclaré l'épidémie le 15 et le 17. Nous nous sommes déployés sur le terrain. Une semaine de intense activité. Aujourd'hui, nous enregistrons le tout premier guéri et dès la semaine, nous allons encore vous présenter d'autres guéris de façon solennelle. Pour raison de famille, la famille a évité que les images puissent être publiées. Et c'est comme ça que nous faisons cette déclaration sans organiser des cérémonies solennelles que nous avons l'habitude d'organiser quand nous enregistrons les guéris. Mais demain, nous avons une rencontre avec la personne guérie et peut-être qu'elle aura le temps de s'exprimer en donnant son accord pour que son témoignage soit utilisé comme un témoignage de sensibilisation auprès de ceux-là qui doutent encore que la prise en charge est capable de nous organiser. Katika eneo la Masina mjini Kinshasa, chama cha Moise Katumbi Ensemble kinaendelea kuongeza uhamasishaji dhidi ya marekebisho ya katiba yanayopigwa debe na Felix Tshisekedi. Huko katika eneo la Changu, mwanasheria Papi Mbaki na timu yake wanaendelea na kampeni ya kuhamasisha wananchi. Ripoti. Biso to boya
Après l'annonce de la ville morte par la plateforme Article 64, sigle pour le mercredi 3 juin 2026, l'heure est à la mobilisation de base au sein de partis membres de cette dynamique de l'opposition contre les changements de la Constitution. Ensemble de Moïse Katumbi, à travers la jeunesse de son parti, s'est déployé ce jeudi 28 mai 2026 à Tchangou, question de mettre en alerte la population de cette commune révolutionnaire pour se préparer aux actions contre le coup d'État constitutionnel monté par Tshisekedi et l'Union sacrée. Maître Papi Mbaki, coordonnateur national de la jeunesse de ce parti, accompagné de 2 membres de son équipe, Patrick Mvi et Blandia Kulamba, respectivement rapporteur national et rapporteur national adjoint, ont bougé les filles et garçons de Tchangou. Prenant la parole, Maître Mbaki a fait savoir à cette population que les Américains n'ont jamais demandé à Tshisekedi de changer la Constitution et conscientise que laisser Tshisekedi changer la Constitution fera des Congolais des esclaves et que la RDC deviendra un royaume. Américain ne jamais pour Tshisekedi a changé la Constitution. Tshisekedi a changé la Constitution, il est pour les cas. A politika la pouvoir libéral, ce qui a le mot, a politique à moi na ye, ce qui a na ye, a politique à moi si na ye. Molingi comme un royaume. Masina atanga bawande, atumba ba rebelle. Peut-être que la langue de maboko. Les jeunes et femmes se sont aussi à l'occasion exprimés. À leur tour, Patrick Mvi et Blandia Kulaba ont également martelé sur le bien fondé de défendre la Constitution. Si on comme le pouvoir, on va changer la Constitution pour qu'on va libérer la libérer. Constitution, on n'a pas changé et ça pour l'intérêt à peuple, mais ça pour l'intérêt d'ailleurs. Visiblement, les habitants de Massina, réputés avoir défendu la ville de Kinshasa en 1998 contre les rebelles, sont déterminés pour barrer la route à l'initiative du changement de la Constitution. Peuple congolais, le destin de votre pays est entre vos mains. Mpendwa mtazamaji, ni pamoja na habari hizo kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndio tunakomesha matangazo ya leo yaliyojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tutakushukuru kutufuata mwanzo hadi mwisho. Tukutane kesho kwa habari zingine.